Uangalizi. Wangalizi wahe Komor Komor News ngamri jihunda o haruma le parilala mi ilavanu wanrabo bada wala wo vira jiju wanrabo ujilia haruma le pare entre yo hea batsa ya itsandaya balavanu batsa itsandaya ajali ya jojiri ama hainu mro mro ujiri yo kozep haraka haraka kozep haraka haraka haukaya ngamonao gari itawawo haukaya ya ajali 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 ende na ujiri gari itawawo haukaya edegange ndweno na u ajali narhubiriwa haukanga mona zari tele gari huli ngamonao wanungwa tapilia watawe heze fili za mwenje hizo Komor Komor News rikihundu surplasi hili nikeni heza kazi jiri wanungwa tawawo ilize fili zi Rika utawa ili ajali ya hukayandu ungu wacha wawo Mro Ngarjo utengele ya rimone seni ya ajali ya ndena ujiri Vanu bata itandaya Mro ndena ujiri Ikawa ufanya degeki ya seotosha Ngamjo uzili urisami hukaya Hena mrungu tapilio leko mio Rimwambia nukangasi haruma le parelewe ya bata itandaya Nyumba Ikao ijihundu na magari homoni Amanga monawe ajali hende na ujiri. Kwa zepra kwa jajuna vanu. Waparo angesoneo shara hakuwa jajibu. Ngabu gari homooni. Kupaya konteri. Kupe konteri. Vibanda vanda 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 wahema godoro. Vanda godoro. Vanu. Dabu pare juja basa. Wakadafi wahema godoro. Wanubika ngamduga yuko Komor Komor News. Urundu ya shabahari juundu surplus. Kupe konteri. Kupe konteri. Wanri haa gari homooni. Neprojia he. Neprojia hema godoro.
Mona o Ben. Tolo, nyorikanga mdunga wei kumor kumor news. Nanyi wadzimane mjumbe wa habari wa hanyu, peteje Max.